Please, please, please. Nakopesha nini tena bana? Toka nje. Toka. Tana kopesha. Sasa mimi nakwambia Manchester United hapo nyuma tukika line hivi. Basi buda tunafunga. Tunafunga hiyo kitu. Uko naongea Simba? Hapana ni kwa Oh my god. Wewe mrombe kuja kulipima hapa Manchester United. Uko mkuja kwa hapa kuongea kuhusu Manchester. Wapi nakopesha? Mko mimi nafanya kazi Manchester. Nauza Manchester hapa. Wacha hizo maana na mrume. Wacha hizo. Ah, wewe mrume toka kuna custom. Mimi nakwambia miguna miguna ni mtu mmoja mwenye anasaidia Kenya hii serikali. Mkimpea chance tu akuje home tutaezana. Iko tu sawa. Hapana kwa mtelea shindano. Sawa. Sasa wewe unaniambia nikopesha miguna miguna. Wewe nakwambia mrume acha. Toka nje bana. Bana toka. Unakuja kuopa duka. Kopeshe. Si unataka kopesha unga? Mimi niko na unga miguna migune. Acha kunipima mrome hata kunipima vangi. Mrome nakwambia. Mrome ndakwachia rahani. Hata mrome acha kwenda hapa toka.